harakati za bongo. Kuna msanii ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava kutokea nchini South Africa amekuja Bongo kwa ajili ya media tour. Inakuwaje bro? Bwana babu kubwa sana. Kama kawaida. Karibu sana Bongo. Bwana nashukuru sana bro. Okay. Yeah. Tuambie Bongo kimekuleta nini hasa kwa sasa hivi? Nimekuja kuisimamia ngoma yangu ya Dilema. Ya, ndo kama hivyo nafanya media tour kwa ajili ya kupush ngoma yangu mpya ya Dilema. Yeah. Na ngoma hiyo umefanyia South Africa au? Yeah, production yote imefanyika South Africa. Yeah, video, audio, kila kitu. Yeah, imefanyika kule. South Africa unafanya nini tofauti na muziki? Anafanya biashara, mimi nafanya biashara, ujasiriamali. Anything ambayo haivunji sheria nafanya kupata hela. Yeah. Ndio shughuli ambayo unaifanya kule. Yeah. Na kunaga mara nyingi unakuaga na wasanii ambapo wanakuja kufanya video. Wasanii wengi nimekuona nao kwenye baadhi ya picha ambazo unapiga. Kuna uhusiano gani na wale wasanii ambao nilikuwa nakuona nao? Mimi nimeanza kuishi kule muda, na kabla ya kwenda kuishi kule nilikuwa nafanya sanaa. So nilipofika kule nikawa nafanya research mbalimbali kuhusiana na masuala production na kila kitu. Kwa hiyo baada ya kufind out kila kitu jinsi gani kinaenda, watu wanashoot vipi video, gharama na kila kitu, nikaanza kuinform watu bwana. Kwa mtu ambaye anaweza budget hizi na hizi size anaanza akadondoka kwa kafanya video, umeona bwana. So washikaji wakaanza kunicheck from there. So na mara nyingi wanapodondoka inabidi sasa mimi ni mwenyeji nianze kuwa hostess. Yeah. Na hiyo ni director gani ambaye ulikuwa unajuana naye au ni production yako mwenyewe? Nimeanza kujuana na Justin. Yeah, ilikuwa mwaka 2011 nimejuana na Justin. Yeah, Justin Kampus. Yeah, kwa sababu ndio niliendaga kule kwa lengo la kushutinae video kwa nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Sinara. Then nikajuana na Nicky, nikajuana na almost my director wote wakubwa South Africa. Yeah. Sawa, kwa mchango wako ni ile yani kuna kitu gani ambacho unakipata sasa kupitia video ambazo wanazifanya wasanii ambao wanatokea huko? Ni connection mawasiliano ni kama unduguization fan naweza nikasema. Hakuna kitu, hamna chochote ambacho napata. Ni undugu, tunasaidiana. Mimi nasaidia kule na mimi kwa namna moja ama nyingine naweza nikaje nikasaidiwa baadaye. Na hata hivyo kama unaona nyimbo zangu nikiwa natoa na supportiwa kusema kweli. Na watu ambao nakuwa kwa namna moja ama nyingine nakuwa na company wakiwa kule. Yeah. Tuzungumzie ngoma ambayo umekuja kuitambulisha. Dilema ni ngoma ambayo inazungumzia nini hasa? Dilema inazungumzia mahusiano. Pale mtu ambapo unakuwa tayari uko comfortable kwenye mahusiano lakini unakuwa unahisi hivi bwana kama ikitokea bahati mbaya kwenye mahusiano akaja yakaenda ndivyo sivyo nitakuwa siko poa. So unamremind yule mwenzi wako kwamba bwana ikitokea hivi ukaniacha dilema nitakuwa katika situation moja ambayo haielezeki. Yeah, ila ni ngoma moja ya mapenzi. Try to remind each other kuhusu masuala ya mahusiano. Yeah, kitu kama hicho. Okay. Sawa, na video nani ameshoot ile? Director gani? Na video yangu ameshoot Anskana, director Anskana. Yeah. Kwa nini Anskana na tayari una connection na madirector kule na ulienda kwa sababu ya kwenda kushoot video na Justin Kampus? Inabidi tujitangaza wenyewe ujue. Mimi kule tayari najuana na madirector mbalimbali na bado nina nafasi ya kufanya video nyingi na madirector mbalimbali, lakini kwa nini Anskana? Kwanza Anskana mimi ujue nilikuwa muoga sana kuanza kuingia kwenye game ujue. Nilikuwa nahitaji maandalizi fulani. Sijui nini ambacho nilikuwa nakihitaji nianze nacho. Yaani level ambayo nilikuwa nahitaji kuanza nayo ikawa inanifanya na kuwa nachelewa, miaka inaenda sianzi ile safari. Umeona bwana? Sasa Anskana akaanza kunipush. Umeona bwana? Nakumbuka nilikuja hapa sijui kwa mwaka gani, nikaja hapa nikamsikiliza mmoja ngoma ambazo mimi nimezifanya. Akaniambia Goodluck, listen. Tuanzie hapa. Yaani hapa tuanzie. Haina haja ya kwanza kusubiri. Umeona bwana? Tuanze hapa afu tutajua mbele ya safari itakuwaje. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye amenipa ule msukumo wa kuanza ile safari. Ndio maana nakuta mara nyingi na kuwa nipo naye karibu sana. Ni mtu ambaye ameshanipush yani. Lakini ile ndoto ya kuweza kufanya video na Justin tayari ishafanyika au bado? Bado sijafanya video na Justin, ila Justin ni mtu wangu wa karibu sana. Anytime nafanya video na Justin yani. Yaani nikiona tu tukio hili Justini anaenda kuniulia na uwa. Umeona bwana? Yeah. Ila ujue Anskana anakuaga na yuko faster sana kupata idea zangu za video. Yaani kipindi mimi nimerekodi so nyimbo na tafakari so video yangu itakuwaje, Anskana anakuaga kisikiliza tu nyimbo. Ai. Hii napinduka nayo hivi. Yeah, kwambia hii napinduka nayo hivi. Alafu napinduka nayo hivi, alafu anichaji. Umeona bwana? Ananiambia mwanangu mimi napinduka na wewe hapa, mwanangu mimi nakupigia kutoka na wewe bwana, kuna kitu na ulishawahi kuja ulinifanyaga before kikafanya kitu. Kwa hiyo mimi muda wangu na mimi ku payback. Umeona bwana? Kwa hiyo mshikaji ananisupport hivyo. Umeona bwana? Ndio maana nakuta video ya 3 napiga naye. Na anaua, yani afanye tu kwa sababu bwana hii video ya bure basi nifanye, anafanya kweli. Okay. Yeah. Sasa unaishi South Africa na muziki ambao unafanya ni muziki wa Kitanzania, unatumia lugha ya Kiswahili. Ugumu gani ambao unaupata sasa kuweza kupenetrate muziki wako kule South Africa na kuweza kutangaza muziki wako huko nyumbani Tanzania? Okay, mimi nafanya Bongo Flava na nafanya muziki kwa ajili ya nyumbani kwanza. Bado sijaanza kwenda global. Saizi niko loko kwanza. Kwa hiyo ndio maana unanikuta nimetoa project zangu nikirelease na release huko. Umeona bwana? Na record label na baadhi ya wasanii ambao wapo kule na wenyewe wanapush kwa kule. Kwa hiyo mimi na push huku, wao wana push kule. Kwa hiyo sio muziki wangu, wana muziki wao. Umeona bwana? Ni wasanii wangu wana muziki wao, wana push kule, mimi na push huku. Kwa hiyo baada ya kunyumbani sasa kwamba nimeshafanya vizuri nyumbani, nimekubalika, umeona bwana? Watu wameshanielewa. Sasa ndo naanza kufikiria jinsi gani ya kupushi nje, kwa sababu na idea pia, kwa sababu nimekaa nje ujio. Kwa hiyo na idea ya jinsi gani nitaupushi muziki wangu kwa nje zaidi. Yeah, ila lazima kwanza nitengeneze base nyumbani. Yeah. Kwa watu ambao wanakufahamu au walishakufuatilia, kuna baadhi ya ngoma yako kama Y ambayo ilikuwa ni ngoma ya kwanza kuiachia kabla hujatoka Tanzania. Iko kwenye YouTube pia. Ulikuwa unatumia jina la Goodluck, lakini sasa hivi umebadilisha jina. Imekuaje? Goodluck hilo ni jina langu kamili, naitwa Goodluck Mbilinyi, na kipindi muziki nimeanza muda, of course, umeona bwana. So ile Wai ndo kipindi kile nafanya sasa muziki, kwamba bwana nataka nitoboe. Kweli nili drop ile nyimbo, lakini sasa nilipoondoka kwenda South Africa, kumbuka nilienda kwa ajili ya sanaa, ikatokea mambo fulani hapa na pale, nikaja nikastaki kule baada kushindwa kufanikisha kile ambacho nilikuwa nimekifanya. Kwa hiyo nikakaa muda mrefu bila kurelease ngoma, bila kufanya chochote. So nilipoamua kurudi kwa raundi ya pili, nikaona sasa kila kitu mimi inabidi nikianze upya. Kwa hiyo hata jina pia likawa limebadilika tena, kutokana kule tena nikawa naniita Royas Daddy, kutokana nilikuwa nimebahatika kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo huku kumbuka nilikuwa sina AK, walikuwa wananiita Goodluck. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua Goodluck. Nilipoenda kule nikaja nikafanikiwa nikapata mtoto wa kike. Kwa hiyo haikuwa tena Goodluck, walikuwa wananiita Royas Daddy, Baba Roya. Umeona? Kwa hiyo nikapita nayo hiyo, nikaona acha niende nayo hiyo. Kwa maana jina limetokana na mtoto ambaye umempata. Ya. Kwa maana South Africa una familia kule. Ya, na familia kule. Na umeoa kule, mwanamke wa kule. No comments mzee. Na mtoto tu. Yeah. Ila mke hauna. No comments. Kwa nini? Yeah. Kwa nini? Iko hivyo tu. Bado tutapiga interview kibao, tutaongea mambo kibao, so tutajuaga mbele ya safari huko. Yeah. Mpango wako ikoje sasa kwa kazi hizi ambazo umeshaziachia tayari? Ni kupush, kuhakikisha kwamba zinawafikia watu, umeona bwana, kwa sababu na vingi na kazi nyingi, umeona bwana, na saa hizi ndo nimeshaamua kwamba muda rasmi sasa kufanya kile ambacho nilikuwa na wish ni sasa hizi, ni saa hizi. Kwa hiyo kikubwa nahakikisha kwamba na push ili muziki wangu uwafikie watu. Umeona bwana, ndio maana nimesafiri, nimekuja hapa kwa ajili ya kupush ngoma, sijaja kufanya kitu kingine chochote. Nimekuja kwa ajili ya kupush ngoma, dilema iende, dilema watu waisikilize, dilema watu wamjue Royas Daddy. Umeona bwana, vitu kama hivyo. Sawa. Kazi nzuri, na mimi itaenda na itafika ambako unapatarajia. Unaambia nini watu ambao wanafuatilia muziki wako na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava? Mimi nahitaji sana support. Unaona bwana, kwa sababu support yao ndio ambayo itanipa nguvu mimi niendelee kufanya vitu vikubwa zaidi. Na vitu vingi sana ambavyo navijua kwa namna moja ama nyingine, si ajabu hata bado katika industry ya muziki havijafanyika. Navijua. So support ndio itanifanya mimi niweze kufika kwenye kile kitu ambacho nakitazamia kukifanya, ambacho kwa namna moja ama nyingine inawezekana bado hakijawahi kufanyika. Yeah. Kuna collab yote ambayo umeshafanya na wasanii ambao walikuwa wanakuja kule South Africa kwa ajili ya kufanya video, au South Africa wasanii wa kule? ya nimefanya collab na nafikiri ndio itakuwa next project, kwa sababu saizi nilikuwa na release ngoma, niko mwenyewe solo artist, lakini ngoma ambazo zinaendelea saizi nitaanza kufanya na watu. Kwa hiyo ngoma ambayo nafikiri next project ambayo naweza nika release ni ngoma ambayo nimefanya na Jux, na ngoma ambayo nimefanya na Jux bado hatujashoot, kwa tunaangalia ni jinsi gani ya kufanya, kwa sababu Juma ananiambia ndugu yangu inabidi tuue. Kwa hiyo bajeti yake lazima itakuwa kubwa. Tunaangalia ni wapi ambapo tunaweza tukafanyia ile tukio likawa kweli tukio kama ambavyo vile tunadhani yani. Na video yetu fanyia South Africa pia au utakuja Tanzania? Sijajua bado wapi nitaifanyia, ila tutaangalia kutokana na script za video zitakavyotoka. Yeah. Sawa, mimi nashukuru sana kwa time mzee. Bwana nashukuru sana, nashukuru sana. Neno raisi sorry. Tunapokosana baby, yeah, dilema. Yo, what's up guys, naitwa Royas Daddy. Unaweza kunipata Instagram kama Royas Daddy, Twitter kama Royas Daddy, na Facebook pia kama Royas Daddy. Subscribe my YouTube channel Royas Daddy ili wa kwanza kabisa kupata yale matukio yangu sasa ambayo nimeandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaamini kitu gani ambacho hivyo.